Mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Basi natuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, apenda kusikia maombi yetu. Bariki nyumba hii ya mtumishi wako mzee Sumba, pamoja na mama, hata na watoto na wote wa familia hii, wanapokaa na kuishi katika mji huu wa Lodo. Kwa neema yako uwabariki, wafungulie njia kwa kita, katika kila jambo. Bariki biashara yao na kazi ya, ya mikono yao. Panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao. Na baba mwema, tunaposoma neno lako, penda na kubali kutubariki kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Leo ningependa kwa neema ya Mungu kusoma Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza ndio neno ambayo itatutia moyo. Halinyauki na kila alitendalo ufanikiwa, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Kwa dunia swali kubwa ambayo kila mtu anajiuliza, je, ni nani amebarikiwa? Je, amebarikiwa? Lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Leo katika Zaburi ya kwanza nataka tujue ni nani amebarikiwa. Jambo la kwanza, mtu ambaye amebarikiwa ni yule ambaye mashauri yake, mwongozo wake haitoki kwa watu wenye mzaha. Hii dunia kuna mashauri mengi ya kupata pesa, kuna mashauri ya kufanya biashara, lakini mtu mwenye amebarikiwa ni yule ambaye mashauri yake haitoki kwa watu wasio na haki. Nataka niwaambie, mashauri saa zingine inachanganya mtu. Lakini yule ambaye amebarikiwa, mashauri yake haitoki popote, inatoka kwa neno la Mungu. Nataka niwaambie, mashauri mengi yanakuja. Siku moja nilipanda gari kutoka Kiminini kwenda Kitale. Nilikuwa na shilingi 100. Siku hiyo fare ilikuwa ni 50 bob kutoka Kiminini kwenda Kitale. Nikajua nikilipa 50 bob nitabakia na 50 bob ya kurudi. Na sio tulikuwa tunapitia kwa district. Gari ilikuwa inapitia district ndio iende huko cafe ndio rudi kwa stage. So mimi nilipoingia gari, unajua kama una pesa ya kutosha, ukiingia kwa gari unapeana pesa yote. Ndio chochote ikitokea, hakuna kitu itakufanyikia. Nikapeana 100. Tulipokuwa tukifika district, sasa tunataka kuenda, huyu mtu alichelewa kunirudishia change. Badala ya kunirudishia 50, akanirudishia 450 shillings. Kwa shauri la watu wasio na haki, wanasema Mungu amenionekania. Lakini ya ujuu utaletea mtu changamoto. Nikaangalia hata kama ni padri, karibu nijaribiwe na shauri ya watu. Wanasema hata hii siana kuliango wengine, hata mi wacha ni kulie. Lakini nikasema hii pesa isingie kwa mfuko yangu, nikampatia. Na mimi nikabakia na 50 bob yangu. Niliposhuka kwa stage natembea hivi, nikakutana na mzee mmoja ambaye alitutangulia, anaitwa Chris. Huyo mzee akaniambia, mchungaji, nimefurahi kukuona. Akaenda akafinya kwa ukuta kwa ATM na akanipa shilingi 1000. Ningechukua 400 ya laana kama ningefuata wasia na muongozo wa watu wa dunia hii. Kitu cha pili, sio tu yeye kuongozwa. Kitu cha pili, tabia yake. Wala hakusimama njiani pa wenye makosa.
Je, nani unahusika, unahusiana naye? Wanasema show me your friends and I will tell you your character. Kitu kikubwa mtu mwenye anabarikiwa ni best of the company. Sio tu direction yenye unapata advice, hata company ambayo unakaa na wao. Je, unasimamanga na nani? Ni vizuri kusimama na watu ambao wanatutia moyo na kutuelekeza. Kitu kingine, wala hakuketi sio kusimama, kuketi. Kusimama ni kwa muda. Kuketi, who are your best friends? Nimeshukuru Mungu marafiki zenu ni wachungaji. Watu wenye unaketi na wao, they live a living legacy. Je, ni nani amebarikiwa? Hii maneno yetu tumesema ni ambaye tustahili kufanya. Lakini kama tumebarikiwa, tunastahili kufanya nini? Jambo la kwanza, tunastahili kufuata sheria ya Bwana. Kuitafakari usiku na mchana. Na kupenda neno la Mungu. Baraka inatokeanga kwa neno la Mungu. Na baraka ikitokea kwa neno la Mungu, jambo la kwanza ni ya kwamba tutakuwa kama mti uliopandwa. Nataka nikwambie mzee, umetoa ushuhuda yako ya Lodwa. Nafikiri ni Mungu ndio amekupanda. Wengi walikuja wakaenda. Lakini ukipandwa na Bwana, hakuna namna utatolewa na mwanadamu. Ni vizuri wewe umebarikiwa ikiwa umepandwa na Bwana. Jambo la pili, mtu ambaye amebarikiwa hajapandwa tu peke yake. Ya pili, yeye yuko na matunda. Anazaa matunda wakati wowote. Hata watu wakikaukiwa unazaa matunda. Hata ukianzisha biashara kidogo inainuka kwa sababu umepandwa na Bwana, uko na matunda ya kutoka kwa Bwana. Wanasema msala mulai, matunda inatokea. Lakini miti mbaya, hata iwekwe namna gani, hakuna matunda itatokea. Mtu ambaye amebarikiwa, kila pahali anaenda kuna matunda. Ikiwa ni parokieni ya Kaplamani, ikiwa ni hapa Lodwa, popote kuna matunda. Kitu kingine, mtu ambaye amebarikiwa, si yeye peke yake ako na ako amepandwa, si yeye peke yake ako na matunda. Kitu cha tatu, mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, yeye ako na security. Wanasema majani yake haiwezi kunyauka. Hata nini itokee, ukiwa na Mungu, umepandwa na Bwana ndani ya neno la Mungu, hautanyauka, hautakauka, hautakuwa na nini. Mungu atakusimamisha popote ambapo utaenda, na majani yako haitanyauka. Jambo la mwisho wanasema, na kila atendalo ufanikiwa. Ninaomba kila mtakapotenda hapa mfanikiwe. Katika biashara yenu, katika kazi yenu, na kwa watoto wenu mfanikiwe. Nataka niwaambie hadithi ya kutoka kwa kina Padre Lucia. Ni kwamba Mungu ufanikisha watu wake hata baada ya miaka mingi. Kanona Uri alihubiri miaka mingi. Yeye wakati wake hakukuwa na kitu kanisani. Lakini baadaye wanasema familia yake ili raise 600 million in 2 hours. Sababu mtumishi wa Mungu, hata baraka inakujanga kwa vijukuu na watukuu. Na kila utendano ufanikiwa. Naomba mfanikiwa kwa biashara zenu, mfanikiwe kwa kazi zenu, na mfanikiwe kwa kila jambo. Mungu wa amani awabariki. Na asanteni sana kwa kutualika hapa Sapa. Na mimi nasema Mungu wa amani awabariki. Basi na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, penda kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii. Bariki na mama na watoto wao wote. Baba Mwenyezi wabarikiwe. Baba Mwenyezi wapande katika shughuli zao zote. Pia watoe matunda katika kazi na biashara yao. Wakuwe na usalama, waziwahi kunyauka.
na kila watendalo kwa neema yako uwasaidie wafanikiwe. Naacha baraka, naacha amani, naacha ushindi wako ubakie juu ya familia hii. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.